Karibu tuangaze habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Tuanze kwa habari za michezo kitaifa. Baada ya kutoa ubingwa wa 5 mfululizo wa ligi kuu na kufikisha jumla mataji 32 ya ligi, Yanga imefanya paredi kubwa jijini Dar es Salaam kusherekea mafanikio hayo makubwa. Eden Bahati alikuwa shuhuda wa paredi hiyo kwa wananchi. Hili ni paredi la wananchi Young Africans katika mitaa ya Msimbazi, ambapo kubwa zaidi mashabiki wa timu hii wamejitokeza, ikiwa ni paredi ya ubingwa kwa msimu 2025-2026. Mashabiki wao wanazungumza kipi baada ya ubingwa huu? Tupate nafasi ya kuwasikia. Hii ni kuleka bovu. Hapo tumeanzia samu kumi tu, lakini kametisha kaka. Nilikuwa niko hapo kaka. Kama unaona watu mabingwa wanasherehekea kaka. Wanataka kutoka mudi wale kule. Hawana maajabu kaka. Kama anaweza na kashindana na Azam. Kwenye vibe ya wananchi. Hapa tunaelekea Msimbazi kwenda kuangalia Puskas Award. Wananchi wote waje kwa wingi tukasherehekea Puskas Award. Wananchi tuko safi sana. Yanga kuchukua ubingwa mara ya 5 chini ya Mheshimiwa Injinia Hersi Said. Tuko vizuri. Wapinzani walitegemea sisi tutaanguka tukipata ubingwa, lakini tumepata ubingwa mara 5 mfululizo. Leo tunafurahia ushindi wetu wa mara 5. Kutoka katika paredi ya wananchi Young Africans, mimi ni golikipa kisasa mpira Eden Bahati wa Channel 10 michezo. Shangwe hizo za mashabiki wa Yanga. Taifa la Tanzania lipo tayari kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2027 likiwa mwenyeji kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda, ambapo maandalizi yote yapo katika hatua zinazoridhisha. Maandalizi hayo yamezingatia viwango vya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Henry Kavirondo anatujuza zaidi. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya makatibu wakuu ya maandalizi ya michuano hiyo Dr. Jimmy Jonas, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas amesema serikali imejipanga kuhakikisha michuano hiyo inafana. Pia ameiongoza kamati hiyo iliyotembelea viwanja vitakavyotumika wakati wa michuano ya AFCON 2027, ikiwemo kiwanja cha mazoezi cha Mgambo, kiwanja cha mazoezi Ngutoto, kiwanja cha mazoezi Magereza na uwanja mpya wa Arusha. Kwa niaba ya wenzangu tuseme tu Tanzania iko tayari kwa AFCON. Iko tayari kwa maana ya nia yetu, nguvu yetu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuitoa kuziwezesha sekta mbalimbali zitimize wajibu wao tuweze kukamilisha jambo hili. Kwa hiyo asilimia chache katika maeneo mengi zilizobaki ni watoe wasiwasi tu wa Tanzania na mashabiki wa mpira wa miguu nchini na Afrika na duniani kwamba sisi Tanzania kimsingi tupo tayari. Tumeshaziasaini hospitali kubwa 3. Masuala ya huduma ya afya tumejiandaa na ni majengo mengine mapya kabisa yamejengwa kwa ajili ya kusapoti AFCON. Yote haya ni kwa sababu ya maelekezo ambayo tumeyapokea ya Mheshimiwa Rais pamoja na wizara husika, ili kusudi tuweze kukidhi haja na hoja ya kuwa na mazingira bora ya kufanyika kwa AFCON kwenye mkoa wetu wa Arusha. Kutokana na maandalizi hayo, Tanzania imejipanga kupokea maelfu ya mashabiki, wachezaji na viongozi wa soka wanaotarajiwa kukusanyika na kuleta mwamko mkubwa kupitia mashindano makubwa ya kombe la mataifa Afrika AFCON 2027. Henry Kavirondo, Channel 10. Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Kwingineko, zaidi ya wanamichezo 500 hususan mchezo wa riadha wanatarajiwa kushiriki katika mbio za nyika Mlima Hanang Julai 12, ikiwa na lengo la kuhamasisha utalii katika hifadhi ya mazingira asilia ya Mlima Hanang, ambapo wameombwa wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kujisajili kwa ajili ya ushiriki wa mbio hizo. Elia Kimani anatuarifu zaidi. Idadi hiyo ya wanamichezo hao imeelezwa na mhifadhi wa mazingira asilia ya Mlima Hanang Abubakar Mpapa wakati akizungumza mjini Babati baada ya kumalizika kwa mazoezi maalum ya kuhamasisha wadau mbalimbali wa michezo kujitokeza kushiriki mbio hizo za nyika, yani Mount Hanang Adventures, zinazotarajiwa kufanyika Julai 12 mwaka huu wilayani Hanang. Kategori za kuwa 3, kilomita 7, kilomita 15, lakini kuna kilomita 10 za vikwazo. Hivi vikwazo ni jina geni kidogo, lakini
sio kitu cha kutisha sana kama watu wanavyodhani. Sidhani kati yetu hapa kuna ambaye anashindwa kupanda mwinuko kwa kutumia kamba, ama kupanda ngazi na kushuka, ama kubeba mzigo wa kilo 15 na kukimbia nao umbali wa mita 100. Hiyo ni katika namna moja pia ya kuendelea kukitangaza kivutio chetu, kwa sababu awali ilionekana tu kama mlima ambao hauna manufaa, yani hauna matumizi mengine. Lakini kupitia zoezi hili sasa tunaendelea kuhamasisha jamii ya Watanzania na hata wa kimataifa kuweza kushiriki, kuweza kutembelea hifadhi yetu ya mazingira asilia Mlima Hanang, na kama inavyofahamika ni mlima wa 4 kwa urefu Tanzania. Lakini ndani yake kama tulivyosema kuna vivutio vingi vya viumbe hai ambao hawapatikani maeneo mengine isipokuwa wanapatikana katika eneo lile tu. Matarajio ni watu 500 waweze kushiriki katika siku hiyo. Tutashiriki kwa sababu sisi tunahusiana na makempi, na camping kuna single ambao ni F30, kuna double ambao ni F45, na kuna kwa ujumuisho wa pamoja wako kuanzia watu 5 kuendelea ni shilingi 25,000. Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni mwanamichezo wako Elia Kimani. Asante Elia Kimani kwa undani wa taarifa hiyo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania Samuel Kapungu maarufu kwa jina la Batman amesema timu inaendelea na mazoezi kwa bidii ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mwisho kuelekea ushiriki wa michezo ya Jumuiya ya Madola. Nahodha wa timu hiyo Yusufu Changarawe pamoja na bondia Faki Isa Faki wamesema wachezaji wamejiandaa kikamilifu chini ya usimamizi mzuri wa benchi la ufundi na wako tayari kuipigania Tanzania kwa nguvu zote ili kufanya vizuri katika mashindano hayo. Vile vile wametoa shukrani kwa serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa mchango wake mkubwa katika kuiwezesha timu kujiandaa kuiwekelekea kuwa na wanaimani na kufanya vizuri na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Shirikisho letu la ngumi Tanzania kwa kutusimamia vyema na kuona jinsi gani tunavyozidi kupambana na wao wanavyozidi kutupambania viongozi wetu. Vile tunashukuru wadau wa mchezo wa boxing. Tunashukuru wadau wa mchezo wa boxing kwa sababu wengi wanaona jinsi gani tunavyopambana na jinsi gani tunavyokwenda kuipeperusha bendera yetu ya nchi yetu ya Tanzania. Tunajipanga vizuri kwenda kupata ushindi. Tunashukuru BMT kwa maandalizi mazuri wanayotupatia, huduma tulizoweza kuzipata kutoka kwao. Tunashukuru sana serikali inavyotuunga mkono na tunaamini kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano haya. Na nipo katika maandalizi ya kushiriki katika Jumuiya ya Madola Scotland. Naishukuru serikali yangu, pia naishukuru BMT kwa support yote ambayo inayotusupport. Nipo katika usimamizi uliokuwa sahihi na nipo katika usimamizi ambao ulikuwa imara. Waahidi wa Tanzania na waahidi ushindi. Soka ya idara ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni mkoani Singida, Afya FC imefungwa magoli 2-1 na timu ya Kamenyanga FC ikiwa ni katika mfululizo wa mashindano ya kugombea kombe la mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026. Tupate taarifa zaidi. Magoli ya wababe hao yalifungwa katika dakika za 38 na 88, wakati goli la kufutia machozi la Afya FC lilipatikana kunako dakika 78, na ndipo baada ya mchezo huo kutamatika viongozi wa timu hizo wakazungumza. Tumepoteza mechi, sio issue sana, tujipange mechi ijayo. Wacheza vizuri wenzetu, wametumia nafasi. Sisi tumepata nafasi, tunashinda kuzitumia, ndio mpira ulivyo. Kiujumla nashukuru. Point 3 tumezipata, ndio plani ya mwalimu. Toka tulipokuwa tumetoka kwenye mazoezi mpaka tunakuja kwenye mechi, tulikuwa tumeandaliwa kwenye kutafuta point 3. Kwa hiyo tunashukuru tumepata point 3. Katibu wa madifu ya wilaya Manyoni Joshua Msemakweli akatangaza zawadi kwa watakao kuwa washindi wa kwanza hadi wa 3 wa kombe hilo la mbio za Mwenge wa Uhuru. Mshindi wa kwanza ilikuwa ni milioni 1, mshindi wa pili ni 500,000 na mshindi wa 3 ilikuwa ni shilingi 300,000. Lakini pia waamuzi wanalipwa shilingi 500,000. Kwa hizi ndizo zawadi, pamoja na waamuzi watakwenda kupokea zawadi hizo. Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Asante Jumbe Ismail kwa undani wa taarifa hiyo, na ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwa usiku wa leo kwenye habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Nikwambie tu kwamba kwenye ukuaji wa maisha inahitaji hatua kwa hatua, kama ambavyo unapanda ngazi kuelekea gorofani. Kwa hiyo usikurupuke kuvuka hatua, mwisho wa siku utajikuta umeanguka umefika chini.